translate this topic really good. Somewhere I'm going to say, comment faire fonctionner la foi. How to make faith work. How to make faith work. Lakini mkiswahili, mwalimu, comment faire fonctionner la foi, swahili. Namuna gani, kufanya imani, kubitia na. Namuna gani, kufanyisha imani, kazi. How to make faith work. Amen. Amen. Kila yeyote ambaye ameokoka. Everyone who is born again. Ana imani. Have faith. Lakini haiko kila yote ambaye ameokoka ndiye anajua kufanya imani yake ifanye kazi. But not everyone who is born again knows how to make their faith work. Lazima ufike kiwango kenye foi yako inaanza kufunctioner. You must reach a level where your faith is functioning. Kwa sababu utaona leo. Because you see today. Sote tunadai kuwa na imani. All of us we are needed to have faith. Lakini matokeo tunayoyapata. But the outcome that we get. Ziko tofauti. They are very different. Kulingana na vile tunafanya imani yetu fanye kazi. According on how we make our faith work. Hallelujah. Amen. Haiko kila yeyote ambaye ana imani. It's not everyone who have faith. Ndio ataona matukio ya imani. That will see the outcome of the faith. Ni wao kujua kutumikisha imani yako. You must know how to use your faith. Imani. Faith. Ni kama gari. It's like a car. Wanaweza kukupea gari kama mama alisema wanampea gari. They might gift you a car. Unatembeza gari. Like mama said, she got a car. Let me find someone who can drive here. Let me leave you because some of you will be like, what is pastor looking unaweza for us today? Gari, you might have a car. Lakini na ujua kudrive. And then you might not know how to drive it. Iyo gari yenye uko nayo, that car that you have inaweza kukubeba mbali. Might take you very far. Kama mimi ambaye ninaishi Akron, like I who lives in Akron, gari yangu inanisaidia nifika Akron. My car helps me to reach lakini to Akron. Unaweza kuwa na gari, but you might have a car. Ina zile potential zote za kukubeba with pale, all the potential that you have lakini to take kwa you sababu haujui kuitumikisha, but because you don't know how to use it, utakuwa naona tu gari yako unaienjoy. You just look at your car and enjoy it. Amen. Amen. Nasema hii gari. You said this car. Inaweza kunibeba New York. Can take me to New York. Hii gari. This car. Inaweza kunibeba Florida. Can take me to Florida. Hii gari. This car. Inaweza kunibeba Washington. Can take me to Washington. Hii gari inaweza kunibeba popote pale. Can take me wherever I want. Lakini kama haujui kuitumikisha. But if you do not know how to use it. Hiyo gari haitakufalia kwa kitu. That car won't be any use to you. Ni hivyo imani. It's the same with faith. Unaweza kuwa na imani. You might have faith. Lakini kama haujui kuitumikisha imani. But if you do not know how to use your faith. Hautapata faida. You will not get any profit. Zilizo katika imani. That are in faith. Nimeona watumishi wa Mungu wengi. That is why a lot of servants of God. Wengine utawaona wako katika ufukara wa ajabu. Most of them you see them in poverty. Mungu Kiswahili. Yaani iko katika umasikini. In extreme poverty. Paka viatu vimepengama. To the point their shoes have gone. Wengine mpaka anaenda kwa atelier. Others will go to pantalo isaka isha rangi donc ma repasser faire repasser ou tisha onekana pantalo kisha anaenda tena kwa kutire bageuze pantalo bai nguo yote bai badirisha fold it over and change the way it looks. Yani amepigwa vibaya sana. They have been really beat up. Lakini utaona wengine. But you see others. Wako natembea katika ma private jet. They are walking in private jets. Sasa kwa sababu. But because. Tunashindwa kuelewa tutasema wale ni. We fail to understand. Tutasema wale ni ma devil worshipers. And then we will call them devil worshippers. Tunasema wale ni watu ya shetani. We say they belong to yani the devil. Inaonekana kama wale wenye ni mafukara. It looks like these who are very poor. Wama viatu ya kupengama. They have cricket shoes. Wama pantalo yenye haieleweke. And their pants that are. Wao njo wa Mungu. Look weird that they belong to God. Wale biko magari za mzuri mzuri. Mpendwa katika Bwana. My beloved in Biblia Christ. Sema mali. The Bible says wealth. Dunia.
the earth. Na vyote vilivyomo. And everything within it. Ni vya Mungu wetu. Belongs to our God. Inasema zahabu. It says gold. Na fedha. And diamonds. Ni ya Mungu wetu. It belongs to our God. Yani utajiri. Which means wealth. Ni ya Mungu. It's from God. Hallelujah. Amen. Mungu wetu. Our God. Si Mungu masikini. He is not a poor God. It's not that from the devil we get good things and then from God there's no good things. That is why when I was called in this ministry, I was fighting with this ministry, with this calling. I used to love something that is called being a pastor. Because I knew being a pastor. Into the environment I was living in. If this is why he's calling me, I'm rebuking it in the pastor, name of Jesus. I did not want to be called pastor. Because I used to know that pastors are very low people. I wanted to be a businessman. So that I can go to Dubai, China, Thailand. Pastor, being a pastor, no. Lakini, but deep ndani ya Mungu, when I went deeper into God, kuelewa, I started understanding ya kwamba uyu Mungu wetu, that this our God, ni Mungu ambaye ana change story. He's a God that changes stories. Walio mutumikia Mungu, those who works for God, balianza chini, they started law. Hapa kumalizia chini. They did not finish law under. Biblia nasema baba yetu wa imani, the Bible says that our father and faith, ambaye anaitwa Ibrahim, that is called Abraham. Ukisoma katika Mwanzo 13, if you read from Genesis 3, kwanza verse ya kwanza mpaka ya tatu, from verse 1 up to 3, Biblia nasema Ibrahimu alikuwa tajiri. Abraham was very wealthy. Alikuwa tajiri wa zahabu. He was very wealthy. Alikuwa tajiri wa fedha. Of money. Alikuwa na mangombe. He had cows. Alikuwa na mashamo. He had alikuwa paka na watumishi. He also had servants. Alikuwa na jeshi yake. He had his own army. Ule baba yetu Ibrahim alikuwa grako. That was our father. He was a big businessman. Rich. Yani alikuwa mtu tajiri. He was a very wealthy man. Kama mimi ninaabudu Mungu wa Ibrahim, if I worship the God of Abraham, ninaabudu Mungu ambaye I worship anabariki a God na utajiri, that blesses with wealth. Sitaki kutoka hapa duniani, I don't want to live here on earth fukara, a poor person. Nataka nitoke hapa, I want to live here from glory na utukufu, to glory, from utukufu to na utukufu. Amen. Amen. Don't live here while the world has really smacked you. They, to the point people are saying, just let him go and rest. Hallelujah. Amen. Somo yetu naipata katika kitabu kia Marko. Our lesson is found in the book of Mark. Some katika kitabu kia Marko kwa sababu somo yangu nasema inasema namna gani kufanya imani yako kutendea kazi imani yako. It says how to how work to make for your faith work, comment faire fonctionner ta foi. Tuko ndani ya kitabu kia Marko 5 tunaanzia ku verse yake 21. Marko sura yake ya 5 kwanza verse yake 21. Biblia nasema hivi. 5:21. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ngambo katika kile chombo, wakakusanyika mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguu pake, akamsii sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje ukaweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye na mkutano wakamfuata wakisonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mingi kati ya mikono ya matibabu wengi
amegaramia vitu vyote alivyo navyo kusifai hata lectura francis acha nisome nisome directement from French. Hallelujah. Kiswahili inakuwa na shida kwangu sana samahani. Yeah, I need to help apostle. Kiswahili sio kama nilipata. Mimi na kwa kazi yangu ni tafsiri ya Kiswahili. Okay. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ngambo katika kile chombo. Wakamkusanyikia mkutano mkuu naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu na nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona mkutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka akijua lililompata. Akaja akamwangukia akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Amen. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amina. Haleluya. Biblia inatuambia hapa ni habari ambazo mnazijua vizuri za huyu mwanamke ambaye alikuwa katika hali ya kupoteza damu kwa miaka 12. Na huyu mama Biblia inasema alikuwa ameteseka kwa siku nyingi sana. Alikuwa ameenda kwa matibabu hapa na pale. She had been going to receive treatment here and there. Hakupata usaidizi. She did not receive any help. Alikuwa amepitia hali kwa miaka 12. She had been going through the situation for 12 years. Wanawake wako hapa. Women are here. Wanajua siku zao za mwezi. They know their monthly days. Imagine hiyo siku ya mwezi inaenda mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu. For those few your monthly days goes for 1, 2 to 3 years. Mpaka 12 years. Up to 12 years. Biblia inasema hali hiyo. The Bible says that ilikuwa mbaya. It was very bad. Alipoteza pesa yake. She lost a lot of money. Alitafuta njia zote. She looked for everywhere. Apate solution kwa problem yake. To get solution for lakini her Biblia problem. Nasema, but the Bible says. Pahali apate msaada. Instead of getting solution shida yake help, ilizidi na kuongezeka. Her issues got worse. Lakini. But. Katika hiyo hali yake. In her situation. Akasikia. She heard. Habari. The news. Ya Yesu Christ. Of Jesus Christ. Fuate hapo vizuri. Follow me carefully. Hapo ndio mambo yote inaanzia. That is where everything started. Alikuwa katika mateso. She was suffering. Alipitia shida. She was going through a lot. Lakini akasikia. But she heard.
kuhusu Yesu. About Jesus. Sijua kama ni mtu alikuwa kamhubiri. I don't know if someone came and preached. Sijua kama ni nani alimletea hiyo habari. I don't know who brought the news to her. Lakini alipokea neno. But she received the word. Amen. Amen. Biblia inasema imani. The Bible says faith. Inakuja. Comes. Kwa kusikia. By hearing. Amen. Amen. Huyu mwanamke alipo sikia habari za Yesu. When this woman heard about Jesus's stories. Imani ikaamuka ndani yake. Her faith stood inside of her. Tuko pamoja kanisa na Bwana. Are we all together? Kama uko pamoja nami inua mkono. If you are with me, wave your hand. Neno liliumba imani ndani mwake. The word created faith inside of her. Na mimi najua wewe ambao uko hapa. And I know you who's here. Umeshasikia neno. You've heard the word. Na una imani. And you have faith. Sina shaka na imani. Do not be Nani ana imani? I am not. Mbona mnatabu tena yote? Oh, I'm not doubting your faith. Una imani. You have faith. Amen. Hata kuikala kwa ile kiti yako ilikuwa ni imani. Even you sitting on that chair. Jo hakuanza kontrole kama ma. Because you didn't start. Miguu zake ziko sawa. You didn't check if it's ulikiatu well. Kaikala tu na chao yote liko sawa. It takes faith to kuikala kiti bila kuikondo. It takes faith to sit on a chair without checking it first. Amen. Amen. Kuingia mwavyo sasa unatoka Afrika. When you're in the airplane when ilikuwa kwa imani ulikuwa unajua nitafika kule Marekani. Faith, knowing that you are going to reach here in America. Yani imani inakuja kwa kusikia. Faith comes from hearing. Na nini mumesikia neno la Mungu? What you've heard. Hamuko China, hamuko India kusukuma mahali ameyasikia kaneno. Where they don't mumesikia neno. You've heard the word. Huyu mwanamke. This woman. Alisikia neno. She heard the word. Na akaliamini. And then she believed it. Akawa na imani. She had faith. Katika neno. In the word. Lakini shida ilikuwa bado iko. But the problem. Shida haikuisha. The problem did not finish. Lakini alikuwa amepata. But she had received. Kenye kinaweza kumsaidia. What could help her? Kenye kinaweza kumsaidia kupata suluhisho kwa shida. What could have helped her to get solution for her problem? Tunatembea pamoja. Are we all working together? Napenda unifuate vizuri pale kwa sababu. I want you to follow me carefully. Kwa sababu hii ni msingi. Because this is the foundation. Kenye inaweza kusaidia. That can help you. Kupata muujiza wako. For you to get your miracle. Ukinipata hapa. If you follow me here. Niko na tafuta kuongea kwa muda kidogo. I am vitu vya msingi. Little things big foundation. Haiko predication hapana. It's not in predication. Ninakufunza something. I am teaching you something. Ambayo inaweza kukusaidia na ambayo imenisaidia. That can help you and it has helped me. Alipata imani. She got faith. Kila yeyote ambaye ameokoka vile nilisema pale everyone ana who is born again imani. You have faith. Kwa sababu Biblia inasema tumeokoka. Because the Bible says kwa neema kwa njia nini? Ya imani. Because of faith. Because you believing that Jesus died on the cross of faith. Were you there when Jesus was dying? For you to believe that this book is the word of God, it's faith. You coming here to church, you wake up, and you come here in church. Ile ni imani. Ndio maana tunapaswa kuheshimia watu. That is why we must. Mwenye amekuja tu kwa kanisa, tumpatie heshima zake Bwana. Just give them their respect. Amen. Amen. Acha huyu mtu aendelee kusikia neno. Let this person keep listening to the word of God. Ili neno litafanya kazi ndani mwake. Because this word will do something in them. Kwa sababu tumekuwa na tabia. Because we have ya kwanza kuambia watu wewe vile uko pale ustahili hata kuingia mkanisa. People that you who is there you don't even ona kizi uko. Unaenda kwa kanisa gani pale? Just look at how you are. What kind of church you're going to? Acha aingie. Let them come in. Neno. The word. Itafanya kazi katika maisha yao. Will work in their lives. Yeah, Mungu alipotuma Noah. When God sent Noah. Kualika watu ndani ya safina. To welcome people in the boat. Hakukwenda ambia simba, sasa simba wewe. He did not go and tell the lion, you. Wewe acha kwanza ukali yako. Stop being so. Njoo ukue mweka musafina. So you can come in the safina. He told the man to come. Pusi.
He went and he looked at the cat, come in the boat. Lakini alipofika ndani ya safina, but when he reached in the boat, the lion, akajua kwamba huko hapakulake antelope. He knew that here we do not eat antelope. Amen. Amen. Lakini simba wangelimwambia kule nje aseme acha kwanza kukula antelope, njoo kwa akasema kama hakuna vya kukula nyama mule mimi siingie kule. He would have said if lakini wamwambia vyote viko ndani, chakula yote unataka iko ndani. Sali ingia ndani, njoo vitu vikashaje. When he came in, that's when everything changed. Akaanza kula mayani kule sasa. He started eating grass. Hallelujah. Amen. Tunawalika watu katika Kristo. We welcome people in Christ. Wakiingia katika Kristo. When they come to Christ. Kristo atawafanyia kazi. Christ will work on them. Kuko vitu yenye hawakunikatazaka nilingia tu mu Yesu nikaanza kutaka hivi. There are some things that they did not tell me to stop doing. Havikamate na evangelism. But when I came to Christ, I knew that these do not match my evangelism. We watu are the boat. People should come. Tukaribishe watu. Let's welcome. Neno liko na kuja. The word is coming. Siku kwa siku. Day by day. Siku mwingine anasema leo nimekamatika. When another one will leo come nimekamatika. And you, they'll say, leo nimekamatika. Today was wewe mine. Endelea kuhudumia. Just keep ministering. Na Mungu yuko anafanya kazi. And the Lord is working. Biblia inasema sisi the tunapanda. The Bible says that we sow. Mwingine anamimilia. And others will lakini yule anayekuza mbegu. But the one who is growing the seed. Ni Mungu. Is God. Haiko kazi yetu. It's not our job. Hatuko pale kuimpose. We are not there to impose. Mu maisha ya watu. Things in ya kwamba wewe sasa tuko askari hapa wewe kama badilisha hali toka nje. If you don't change we're going to chase you out. Tunahubiri neno. We preach the word. Neno linafanya kazi. And the word will do its work. Wengine wanaweza kuonana mbona mwile kanisa. Mbona tunaona mtu kuna tabia pale kwa pa. Ukikuwa na langasha kama hiyo ukikali muhuduma mchanga. Yesu alitembea na Yuda Iskariot. Jesus walked with Judas. Na Judas Iscariot alikuwa ndio treasury wa Yesu. And Judas was the one who betrayed Jesus. Na huyo Yuda alikuwa kanaiba pesa ya Yesu. And he was the treasure to Judas. Alinyamaza. But Jesus stayed quiet. Alikuwa anajua upeti kwa naiba pesa. He was stealing. Even though he knew that this guy was stealing from him. Unaweza Yesu alikuwa anaona ikizi kwa naiba tepu mwanzo ya huduma. You think Jesus was going to tembea na Yesu? Niko naona vile kwa naiba pesa yake. He knew that this guy is stealing my money. Lakini alienda naye. But he went along with him. Alimpatia chance mpaka mwisho. He gave him a chance to the end. Lakini Biblia inasema kwa sababu alikuwa mwana upotevu akaenda katika njia yake. But the Bible says because he was a lost child he still took his way. Sisi tuko pale kuhudumia watu kumwanga mbegu. We are there. We are just here to minister. Biblia inasema ya kwamba asubuhi mwanga mbegu, jioni weka mbegu kwa sababu haujui ya asubuhi wala ya mchana ni ipi itatoa matunda. And in the evening which one will bear fruit. Sisi tuko pale hatuko askari. We are not Mungu hakutupatia ministeri ya kukua ba polisi. Ministry to be policemen. Hatuko pale ba policier. We are not policemen. Kwenda ingia mpaka kule kwa chumba yenu tujue nini naendelea. Go all the way in your bedrooms to know what's going on. Apa. No. Sisi pale ni kuhubiri neno. We are here to preach the word. Na roho wa Mungu anapatia kila mtu kilicho chake. And the spirit of God will give everyone what belongs to them. Ili neno ambalo nalihubiri kila mtu atatoka na sehemu yake. Because the word that I'm preaching here, everyone will go with their own portion. Sisi wote tunasikia neno. We are all listening lakini to the word. Kila mtu ataisikia kwa njia yake. But everyone will hear it according to how they receive it. Na analeta utumwata kupatia uelewa kilicho chake. And the one who will give you understanding is the Holy Spirit. Amen. Amen. This woman received imani faith kwa njia ya kusikia. From hearing. Lakini pale but situation yake ilikuwa haijabadilika. Her situation hadn't changed there. Sasa namna gani hii imani nimepokea? So how did the faith that she received initendee kazi? Put to work. Ndio maana nimekuambia imani ni kama gari. That's why I told you faith is like sasa a car. Sasa hii gari kusudi inikuwe na faida kwangu. If this car is very valuable to me. Inabidi nijue ku start ku demare gari. For me to know that it's profitable to me, I have to know how to turn on the car. Nitie premier. And put on okay, the gear. Sasa tulijifunzia ku manual tunaenda na premier. All of us that learn from manual we start from first. Ile kitu pale. You have to know how to mwende mbarabara na hiyo kitu yako nakufanya nini? Go in on na kupeleka pale kwenye unataka. Mpendwa katika Bwana. Beloved in Christ. Imani. Faith. Imani. Faith. Inaweza kukubali.
kukubeba, can take you kwenye haungelifikia na You could have never thought you would reach. The Bible says nothing is impossible. Hakuna kitu kenye hakiwezekani. Kwa wale ambao wanaamini. To those who have faith. Hakuna kinachoshindikana. Nothing is impossible. Kwa yule ambaye ana imani. To those who have faith. Ile imani yako. That your faith. Inaweza kukumbia kila kitu chenye unataka. Can give you or create anything that you want. Maisha unayotarajia. The life that you are expecting. Imani yako. Your faith. Inaweza kukubeba kwa hiyo maisha. Can take you to that life. Kama una build your faith. If you build your faith. Unaipatia kuwa strong. And you make it strong. Na unajua kuimania, kuitumia. And you know how to use it. Mpendwa katika Bwana. Beloved in Christ. Tutakuwa na ugenzo historia. We will start talking about your story. Muwe muko kitu chote what it costs. Within you, you have everything that it costs. Kile kinyo natarajia. To become whatever you want to be. Ya kuwa na jealousy na mtu. You don't need to be jealous of anyone. Wanda kusema ule anaendelea. To say that this one is possible. Muwe muko cha maana. You have something important. What is very important imani within you is faith. Tresor. Faith is very Manza, treasure. Petro akasema, imani yetu ambaye, ni kuliko dhahabu. Our faith is very important than wanasema, imani yetu, than gold. Our faith ni ya thamani is very more important kuliko dhahabu. More than gold. Inapimwa. It's given. Inapimwa. It's being measured. Kwa moto. It's being tested by fire. Hallelujah. Amen. Kusudi tujue kwamba gold uko na gold. For us to know that you have gold. Tuitupe ndani ya moto tutajua kama ni gold. We should throw it in fire so we know that it's gold. Amen. Amen. Kabale niko na vala magodi hapo tukitupa ndani ya moto pale ndio tutaona. For those of you who's wearing gold. Tutajua reality. If we throw it in fire, kama then ni we'll gold, know the reality. Itangaa tena zaidi. If it's gold, it will shine kama brighter. Kama ni manjanja italungula manzanza italungula lakini zahabu ita shine. But the diamond Biblia inasema imani yetu ya thamani kuliko dhahabu. Inapimwa kwa moto. Wakati unapitia like moto when you go through fire. Unajua kwamba unayo imani. That is when you know that you have faith. Unajua hapa kuko watu wengine. You know here there are some wanaweza people kunena kwa lugha. They can speak na in tongues. Kuomba, and na pray. Kuonekana kana kwamba ni wa Kristo. And to show that they are Christians. Wapite kwa moto. They should go through fire. Just try them to pass Job through little fire. Very fast. Then you will know a big. They are true face. If they would tell you that I was in karate class, don't play with me. And I was in a club and I will show you here who I am. We put Christianity aside. They went through fire. And the fire showing is it gold or? Amen. Amen. Unapita ndani ya test. You go through a test. Umeingia katika ndoa. You went in a marriage. Hakuna mtoto mwaka mmoja. There is no child the first year. Tatu in. Second, four. Imani inapita katika zaabu. Your faith is, kuna is going through mwaka mmoja. There are other people in 1 year. They would have given up. Lakini inapita ndani ya moto. But it's going through fire. Imani inapita kwa moto. Faith is going through fire. Hallelujah. Amen. Kwa sababu because it's very it's treasure. Sasa huyu mwanamke, this woman alikuwa amepata imani, had faith. Sasa namna gani alitumikisha, alifanya imani yake, how did she make her faith a function, to function? Treasure, very important. When this woman heard about the news of Jesus Christ, the Bible says, akasema. She said, akafanya nini? Akasema. She spoke, nitaenda, I will go, nikuse
mavazi yake, his clothes, and I will be okay. Premier clé, the first key, kufanya kwamba imani yako ifanye kazi, to make your faith, you need to speak work, it. You unapasha uitamke. Lazima uongee. You must speak. Ile njo premier sa unatia gari. That's the first. Unaenda kudi, unataka enda mbele. When you put on D, you want to go forward. Na gari ingine nisha kudi, kuna zengine zina C, kuna zengine paka zina. The other cars have C. Others have 1, 2, 3. Nategemea ni aina gari. It depends with the type of car. Amen. Amen. Kifu, yani kitu ya kwanza, the first thing, ili imani yako ifunction, for your faith to function, ili imani yako ifunctione, for your faith to function, lazima uongee. You must speak. Huyu mwanamke akasema, this woman said, nitaenda, I will go. Biblia inasema akaongea, the Bible says she spoke. Alikuwa angali kunyuma, she was still at home. Akasema nitaenda. She said, I will go. I will touch his clothes. And I will receive healing. Yani alikiri, which means she spoke what she believed. Ili imani yako itende kasi, for your faith to work, lazima kuongea. You must speak. Imani yako, your faith, isiwe ya kunyamaza. You shouldn't keep it quiet. Jifunze kuongea, learn how to kile speak unacho kiamini. What you believe, what you have faith in. Biblia inasema hivi, the Bible says, katika Waebrania, in the book of Hebrews, 11, chapter 11, verse yake ya 3, verse 3, inasema ni kwa imani. It says it's by faith. Acha tusome. Let us read. Waebrania 11. Hebrews chapter 11. Verse yake ya 3. Verse 3. Ni jambo la maana sana. It's a very important. Waebrania 13. Hebrews 11 verse yake ya 3. Hebrews 11 chapter 3. Na utatumia pia verse yake ya 6. And you also read verse 6. Tusome kwa jina la Yesu. Let's read in the name of Jesus. Waraka kwa Waebrania sura ya 11, tunasoma mstari wa 3 na wa 6. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amina. Amen. Pasipo imani, without faith, iko impossible. It's impossible kumpendeza Mungu. To please God. Kenye Mungu anapendezwa kanacho maisha mwanadamu. What God is being pleased from a human being ni kuona life. Ni kuwa na imani. Is to have faith. Na Biblia inasema ni kwa imani. And the Bible says it's by faith. Ndio tunaamini. That we believe. Ya kwamba kila kitu, that everything, iliumbwa, was created kwa neno, by word. Amen. Amen. Kinywa chako, your mouth, kinaweza kuumba kila kitu, can create everything, kwa sababu Mungu aliumba kwa neno, because the Lord created by the word. Na wewe umeumbwa kwa picha ya Mungu, and you was made from God's image. Na unaweza kuongea, and you can also speak, na vitu vina, and things can happen. Kiumbe cha Mungu kenye Mungu alipatiaka uwezo wa kuongea, God's creature that God gave power to speak, ni mwanadamu pekee. It was it's a human being only. Simba haiongei. A lion does not speak. Simba inaongea? Does it speak? Iko na term yake wanasema, iko na gizmo la kumilika, lakini they have their own way of communicating. Mwenye alipatiaka uwezo wa kunena, but the one that was given the power, the authority to speak, it was a human being only. Kwa sababu iyo, because that inakufanya kama Mungu, it makes you like God. Mungu juu aumbe, for God to create, alinena. He spoke. Amen. Amen. Jifunze, teach yourself, kuongea, learn how to speak, kile ambacho nani, what you want. Amen. Amen. Kwanza kitabu kia Mezali kinasema hivi, in the book of Mezali, Proverbs. Proverbs.
Inasema mwanadamu. It says a human being. Atashibishwa. Will be satisfied. Na maneno. From what? Ya kinywa chake. Of their mouth. Mwanadamu atafanya nini? A human being. Atashibishwa. Will be satisfied. Na maneno. From the word. Ya kinywa chake. Of their mouth. Unataka ushibe? You want to be satisfied. Ushibe na nyakati za kuishi hapa duniani. You want to be satisfied with the years. Unataka ushibishwe na utajiri. On earth. Unataka ushibishwe na afya nzuri. Satisfied with wealth and with good shibishwa. Health. You're going to be satisfied. Na maneno. From the word. Ya kinywa chako. Of your mouth. Na ikaendelea inasema. And it continues saying. Uzima. Life. Na mauti. And death. Iko ndani ya kinywa. It's from your mouth. Iyo mdomo yako. That your lips. Joy na beba future. Takes your future. It holds your future. Mambo unayaishi leo. The things that you're living today. Ni yenye ulikuwa unaongea jana kuhusu maisha yako. Is what you used to say about your na life. Na kile kenye unataka uwe kesho. And what you want to be tomorrow. Anza kukiongea leo. Start saying it today. Ndio maana Biblia inasema. That is why the Bible says. Mwenye ni mzaifu. Those who are weak. Aseme mimi nina nguvu. They should say that I'm strong. Mwenye ni mzaifu. Those who are weak. Aseme mimi. Should say that nina nguvu. I am strong. Wapendwa katika Bwana. Beloved in Christ. Nabii wa kwanza wa maisha yako. The first prophet of your life. Ni wewe mwenyewe. You yourself. Bwenye unaongea. Whatever you say. Ni unabii juu ya maisha yako. Is the prophet. Neno, neno ni mbegu. Upon your life. Bwenye unasema utavivuna. What you say you will reap. Biblia inasema Mungu aziakiwe. The Bible says unachokipanda utakivuna. What you sow you will reap. Maneno yako. Your words. Ni mbegu. They are a seed. Wengi, a lot of people wanalaani maisha yao. They curse their lives. Wanasema, they say, hii magonjo yangu. This is my sickness. Hii magonjo yangu kabisa ni wakati umeita yako tu. When you have called it yours, ni yako. It's yours. Kwa sababu Biblia inasema, because the Bible says, nitatenda, I will do, kulingana na vile nilivyosikia. According to what I hear. Kama Mungu anasikia huko na kiri magonjo. If the Lord hears you speaking about illness. Joy itakuwa yako. That is what will be yours. The power. Nguvu. Of the word. Ya maneno. Amen. Amen. Mie niko sijue. Unajiita mjina ya magonjo. You are calling yourself from the the name of your sickness. Beloved in Christ, there are other things you must refuse them. Parla paro. Kwa neno unakatala vitu vingine. By words you refuse other things. Mimi. I. Nazoea kukiri. I am used to speaking what I believe I will be tomorrow. The Bible says it's by faith that God created. In English, he framed the world by the word. Alitengeneza akachora universe. He framed the universe. Par la parole. By the unaweza word. Kuchora future yako kwa maneno yako. You can frame your future. Using your words. Anza kuongea kenye unatamani ukue kesho. Unasema mimi kesho nitakuwa tajiri. Mimi kesho nitatembea kwa gari ya maana. Mimi kesho nitaishi mnyumba ya maana. Mimi kesho nitakuwa milionaire. Mimi kesho nitakuwa hivi. Kile ambacho unasema chote kitafika maisha yako. It will happen in your life. Kuna wengi. There is a lot of people. Maisha yao imeharibika. Their lives have been destroyed. Kwa sababu ya maneno niliongelewaka juu yao. Because of words that were spoken upon them. Wachawi wanajua siri ya neno. Witchcraft knows the secret of words. Wanaendaka tu na jina yako. They just go with your name. Wanaanza kusema maneno kwa ile jina. They start saying words on that huyu name. Mtu. This person. Hata endeleaka. They will never succeed. Hata apate pesa. No matter that kind of money they have. Hazitabaki yaka mkono yake. It will never stay in their hands. This person, this and this. Na maisha yako. And your life will be like that. Because of what? That they said yesterday upon your life. Amen. That is why.
when you pray, because you have power, start rebuking and breaking all the words that were Hallelujah. Spoken in your life. All the curses that were spoken in your family. There are some families that are under curses. They cast the whole family. No one, even if they go higher, they end up being low. If you have a cross on your life, you are going to be in this America. And these all opportunities. But you continue crying. I will eat the fruit of this land. Hallelujah. Amen. I cannot live in America and continue to be poor. And I will enjoy America. And I enjoy America. Everything that is in America, I will eat on it. If it's just to go in the hotels and look at the Pacific Ocean, if I come out, if I am wearing enjoy life. And they say that pastor, let me enjoy life. Because if we don't eat it here, we will not get it in heaven. We must eat it here. There is no Mercedes. There's no Range Rover company. Other things it's here. I will not leave this earth when I'm what poor. What I confess, I will get it. If your faith says yes, the Lord won't say no. Your life depends with your faith. And speaking. Sit in your house. Start speaking. Speak with your things. Amen. Amen. One day I was building a house. I was renovating a house. And I get in the house. And I started confessing. I confess. Everything is good. I look like a fool, but that's how the world of this. You shall have what you say. Utapata benyo umesema. Utapata kenye uko na ongea. Amen. Imani yako haiwezi kwenda zaidi ya kile kile unakiri. Your faith cannot go according to what you say. Kiri mazuri juu ya ndoa yako. Kiri mazuri juu ya watoto wako. Speak good things about your marriage, about your children. Account yako. About your tangaza account yako. Imejaa na pesa. To be full with money. Bwana atatengeneza njia. The Lord atakupatia business idea. Atakupatia kazi. Atakupatia njia. Yenye itafanya pesa zifike pale. Wewe hauna lazima kujua manjia. Wewe kiri kile ambacho unachiamini. Mungu akubariki. Huyo ameguswa na neno. The one who has been touched the word, be blessed. Don't be very greedy to bless your pastors. Yeah, sometimes you should amen. When you speak. Learn how to speak what you believe. Your life does not depend with today's reality. Amen. Down. Today you might look like you're down, lakini future yako ya kesho, but your future ni siri ya Mungu. Is God's lakini secret. Ile siri, but that secret imefunuliwa ndani ya neno. It has been revealed in the Bible. Open your Bible and start confessing. Kiri baraka. Kiri baraka. Kuwa kama Ibrahimu. Like unasema Abraham. Kwamba mimi niko tajiri wa dhahabu. I am very wealthy with gold and diamonds. You reach a level. God is not a problem to you. Oh, the problem. You not say that. This car, as long as it takes me where I go, as long as I reach where I'm going. If you're walking in a car, you're looking at. Mgongo yako unapata massage na huko unatembea. And you get a massage while you are driving. Unasema Yesu ni Bwana. Hallelujah. And then you feel good and you say Jesus is Lord. Inawezekana kwa Mungu wetu. It is possible to our God. Kwa kumanipulate. We are not saying this to manipulate the truth of the word of God. Uzima iko ndani ya neno. Life, it's in the word.
Benye unasema, what you speak binaweza kuleta uzima, can bring life. Binaweza kuleta pia kifo. It can also bring death. Ndiyo maana, that is why Bwana akamwambia Yoshua, the Lord told Joshua, maneno ya kitabu hiki, the words of akasema, this book. Nono, kitabu hiki, he said, this book kisitoke kinywani mwako. Should never leave your mouth. Kwa nini hapa kusema kisitoke mkononi mwako? Why didn't they say wanasema kisitoke kinywani mwako? It says it should never leave your mouth. Ijapo, even though Yesu naye akasema, Jesus also said, kinywa uongea, the mouth speaks. Maybe najaa katika moyo. What is filled in the heart? Yani wakati neno limejaa ndani ya moyo. Which means if the word is anza kuongea lile neno. It's filled in your heart. Biblia inasema kwamba alijifanya kuwa maskini. Alijifanya maskini. He made himself poor. Ili mimi niwe tajiri. So that I can be rich. I start confessing. Naanza I am a rich man. Mimi ni tajiri. That I am rich. Mimi ni tajiri mahapa. I am rich. Mimi ni tajiri. Hapa Cleveland mimi ni tajiri. Katika Ohio mimi ni tajiri. Katika Marekani mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri. Nitajenga manyumba, nitanunua magari, nitakuwa na ma businesses zangu, nitafungua hata makampuni, nitaachili wazungu, nitaachili wa Marekani. Unaanza ku confess. I will hire Americans. You start confessing. Na Mungu atakutendea. And the Lord will do it for you. Confess, confess. Until you see. You start saying that until when? Until you see. Amen. Amen. Hata kama leo vinakatala. Even if today I refuse. Una confess mimi ni tajiri. You, lakini you, mfuko yako nakwambia angalia kwanza mfuko yako mzuri. And then your pocket say look at your pocket. Mimi siangalie mfuko yangu. I don't look at my pocket. Ninasimama katika neno. I stand. Ninasimama katika ahadi za Mungu. Ninasikiri ahadi za Mungu. Siangalie situation yangu lakini ninasimama katika kweli. I am standing in truth. Kweli ni neno. Truth is the word. Na kenye neno imesema. And what the word has said. Jo kenye kitafika maisha yangu. It's what will happen in my lakini, life. Lakini. But. Usinyamaze. Do not stay quiet. Kufunga mdomo yako. Closing your mouth. Ferme ta bouche, ferme ton fitir. Kufunga mdomo yako. Closing your mouth is closing your future. Ni kufunga ficha yako. Bartimayo. Bartimayo. Bartima. Hakukuwa na macho. He did not have eyes. Haukuwa naona. Couldn't see. Lakini alikuwa na bahati. But he was lucky. Alikuwa na masikio. He could hear. Yenye nafanya kazi. That was working well. Alikuwa pia na mdomo. He also had a mouth. Bile mbili. Those two. Bilitosha kumpatia anze kuona. It made him start seeing. Akasikia habari za Yesu. He heard about Jesus. Akaanza kusema mwana wa Daudi. He started saying mwana wa Daudi. Son of David. Mirehemu. Have pity, have mercy on me. Watu wakaanza kumnyamaza, nyamaza, nyamaza. People say, stay quiet. It's not your business. Biblia sema kalalabika tena. The Bible says, mwana wa Daudi. Nione leo huruma. David. Yesu have mercy on me. And Jesus akasema, nini naendelea? He said, what's happening? Kwa Yesu. And he went to the nini? He said, what should Yesu I do for you? Naona ni kipofu. Jesus saw that he was blind. Lakini alitaka aonge kwa but kinywa he wanted chake. Him to speak from his aka mouth. Mambia, he ni said, one. I want Yesu to see. And Jesus said, kulinkana let it happen to you according to your faith. La foi fonctionne par la parole. Kwa kuongea. Amen. By speaking. This woman came. Akaanza safari. Started the journey. Hallelujah. Amen. Pale tunaona. Here we are seeing. Tendo ya pili ama kifungu ya pili ya kufanya imani ya kufanya kazi. To make your faith wakati start working. Umekiri, when you have confessed. Lazima sasa upite ku action. You must go into action. Amen. Amen. Ile ndio njia ya pili that is the second ya kufanya kazi yako itende kazi. To make your usi your faith ikale, unakiri tu pale mimi nitakuwa hivi declaring confessing how mama stand up go and make action and wonderful ufanye action. Amen. Amen. Lazima matendo the actions. Ndio maana Biblia inasema imani pasipo matendo. That's why the Bible says action faith without action it has died. Hiyo matendo mara mingi tunazungumzia kujua matendo aterme morale maisha yetu ya kutakatifu. Lakini hiyo ni sehemu moja. Lakini hiyo action but the actions ni katika kila eneo ya maisha. It's in every aspect of life. Usikae. Do not sit.
Kwa kukiri tu. By confessing only. Lakini fanya action. But also have actions. A minimum. Make your actions. Need the word. Business, yeah. Go and start your business. Amen. Amen. Answer business. Start your business. Sumiamini kwamba Mungu atakufanya big man. You believe that God will make you a big man. Answer somewhere. Start somewhere. From small stage. From kuanzia chini. Oh, watu wote wanaushama nguo mwa hii America. Oh, sasa, in America everyone is selling clothes. That is not your problem. Ila iko tatizo yako. Business yangu itapick. Mine will among smack. Them. Viko ba mingi ni maelfu. It's a lot of lakini them. Lakini yangu itapenya. But mine will go through. Unaamini. You believe and you confess and the Lord will shida do it for you. Shida unaangalia useme, oh, you aba, stop thinking, oh, they are going to Dubai. It's not your problem. Action, just have action Mungu, and believe in God. Na tu kwa maono, and don't stay there with vision. Ya to sell in the house. Kwa na maono, have ya Cleveland. In center of Cleveland. Utaweka pale business ya kufungua mamolo papa kufungua mamolo yani unaamini kile hakiwezekane what is impossible kwa sababu nategemea pia na maono tutaigusia pale kumwisho because it also depends usibakie tu kwamba ninaamini Mungu so that I believe God aita grow wakati ungali nyumbani if you're still at home inje. Go outside ndakuwa napata pesa wapi where will I get money ya kulipa nyumba to pay rent go. Suko unafanya kwa imani. Well, when they do, you are dressing wateja. By faith. Na wateja wako jua kubaita mwenyewe. Baite. And then know how to call them. Kwa maneno. By words. Ita wateja kwa imani. Call them by faith. Hapa ndio kwa vitu iko special. Maya mpya iko hapa. This is where it's special. Call them. Maneno ina words. Johnny mpaka leo Coca-Cola ingali nafanya publicity. Why is Coca-Cola still doing commercials? We know it. But they know the power of the word. They just throw bombs. Paka leo McDonald's bado inafanya publicity. McDonald's still doing commercials. Kwa sababu anajua iko secret. Because they know ya kufanya publicity to do ya kitu chako. A commercial for your business. Amen. Amen. Kuko ndugu moja nimkuta Cliff Akron. There's someone I found in Akron. Anajua vya kujenga, anasema namwambia, inaomba unabitia kwenye mtandao watu wajue kazi zako. I said you should put it on social media so people can know. Tengeneza website nini ama fungula page yako. Open your page. Wajue kwenye, aseme, mimi sipendake vile vya kutetea kwenye mtandao. Me, I don't like putting my stuff on social media. Papa, nani atajua business yako kama umeificha? How will they know your business if you're hiding it? Tosa. Jumla kumua pastor mwa wakati ma telefone zinaanza kuya. I remember one pastor when this phone started. Akwacha telefone kunyumba sema hapendi kwa orge. Then there was leaving their phone. Pastor sasa bono asema no hivi ma telefone. Sina tu kwa ma telefone. Asema asipendi kujionesha kiniko na telefone. I don't want to show off. But telefone ni communication. A phone is for communication. Bwana asifiwe. Praise God. Lazima kufanya sasa action. You must do actions. Amen. Usibakie pale chini. Don't stay kile kile unaamini Mungu. Everything that you believe God. Jitupe ndani ya maji. Just throw yourself in water. Kwa imani. Hallelujah. By faith. Biblia inasema the Bible says Joshua wakati alikuwa mbele ya bahari ndani ya mbele ya Jordan, mto Jordan. The Jordan Sea. Bwana akasema muingie ndani ya Jordan. The Lord said go in the Jordan Sea and I will divide it. Biblia inasema wakatia miguu yao. The Bible said they put their Biblia inasema miguu yao kaanza kulobana. And the Bible said their feet started getting wet. Bwana alitoka kaanza say and they came out and Mungu alisema iko sawa iko kweli. What God said. Lakini waliamini. But they believed. Wakaanza kuwavase. And they started going ahead in water. And water started drying. Because it's by faith. You need to take action. Unapashwa wanze kutoka. Ile ni second. Fanya hatua. Mwaye ya imani yako kufanya nini? That is the second. Kutenda kazi kwa sababu step for your faith to start working. Hata wakati uko mgonjwa. Even when you are sick. Umeamini uponyaji. You believe in healing. Anza kufanya kile Kenya hungeweza kufanya jambo. Start seeing what you could have never done. Amen. Amen. Kuna baba mmoja alikuwa kiko naomba uponyaji. There was a father who was asking for healing. Alikuwa amelala kwenye kitanda. He was laid on the bed. Kwa miaka ya kutosha. For a very long time. Akaita Mungu. He called God. Amponye. To heal him. Ikafika siku moja. And it reached a time. Akasikia ndani mwake uhakika. He felt inside of him assurance.
that I have healed you. Uko sawa. That you are okay. Lakini akabakia pale tena miezi sita. But he stayed there for 6 months. Kisha kauliza Mungu. And then he asked God. Mbona uliniambia kaili siku na ukanihakikishia? That you said like kwamba vyote viko sawa. You assured me that everything is fine. Haujai simama kwenye kitanda. He said you've never stood from that bed. Haiko mie Mungu ndio atakutosha kwa kitanda. I am not the one who's going to get you from that bed. Na ufanye na utoke pale. Stand up and go. Wakati upa pale simama. When the father stood up, he started walking. He said, oh, I stayed here for 6 months, laying down here, and I was feeling well. So do what you could. You believe that you received healing. You start doing actions that you could have never done yesterday, and the Lord will show Himself. Amen. Jambo ya mwisho, moja dakika tano. The last key. Kifunguo ya mwisho. It's the last key. Ni ile ambayo sijui kwa Kiswahili nitasema nini. It's something I don't know how to call it. Imagination. Imagination. Kiswahili iko na pauvreté kweli. L'imagination. Google. Uyu mwanamke. This woman. Alipo amini uponyaji wake. When they believe in their healing. Biblia inasema akasema. The Bible says. Kama nikigusa mavazi yake. If I touch Jesus' cloth. Nitapona. I will receive healing. Alijiona tayari. She saw herself already. Ndani ya uponyaji. Into healing. Aliweka picha. She put a picture. Yake ni kitafanyika. Of what will happen. Wapendwa katika Bwana. A beloved in Christ. Inabidi kuwa na kufixe imagination. You must focus your imagination. How many of you knows your imagination? Hallelujah. Amen. Those who are not yet in Swahili, they will hear it in French. Or you hear it in English. Imagination. Inabidi kujua kuweka picha. You must put a picture. Ya kenye unatarajia kuwa. Of what you are expecting to happen. Amen. Amen. Mungu akaambia Ibrahimu. And God told Inua Abraham, yako. Raise your eyes. Chochote kinyo unaona. Whatever you see, nitakupatia. I will give to you. God cannot give you. Mungu haezi kupatia. What you never see. Wenye uyaonaka. You need to see yourself. Unapasha jiona. Mwa ile position ambayo unatamani uwe. Mu position yenye unataka ukue. Amen. Amen. Mina ikalaka chini. I sit down. Mina chukua muda. And I take my time. Mina funga macho. And I close my eyes. Mina anza kujiona ndani ya future. And I start seeing myself in the future. Mina ona madolari za kutosha kabisa. I see a lot of dollars. Mina ona mapesa. I see a lot of money. Ile makuwa natambia ku chateau en Espagne. Ile kujenga unaikala, unajiona, usafika mdunia nyingine. You sit and you see, you're doing a lot of big things. You're looking at yourself in your marriage. You look at your husband, your children. The law of attraction. Magicians, that's how they call it. But the devil, Satan stole our secret. You must picture. What you want to become. I used to live in Kenya. I got this lesson. And I started picturing. Seeing myself in America. There my case have been really destroyed. I have been rejected. Everything I have refused. Nikaanza kujiona Marekani. I started seeing myself in America. Nikaanza kutembea mwa hii nchi na sasa yona. I started walking in this country. Nikaanza kutembea mwa quartier. Seeing it first. Mwa quartier mimi napenda nifike ndani ile avenue kwa hivi. I was living in the avenue. Na nyumba itakuwa kukote. And my house would be on the left side. Na sasa nilikuyaka. And when I came, nilikuwa kana ile picha. I had a picture. Tukaingia mwa avenue. We came in the avenue. I saw it. Sasa wakasema kwenye utaingia njoo hapa. When they said this is where you go. Kukote gosh. It was on the left. Ile nilibuild my picture. The same way I built my picture. That is where I arrived. Amen. Amen. Anza kujua kupicha. Start knowing how to maisha picture yako ya kesho. Your future life. Ukijiona. If you see yourself. Ndani ya kaburi.
in grave. Bas. That's it. Ba daktari wanasemaka hivi. Doctors says. Ule mtu mwanaingiaka ndani ya emergency. A person who goes in emergency. Akiwa na matumaini ya kurudia. If they have faith to come back. Ule mwanakuwa na courage ke narudia, itakuwa bien. That they will be okay. Bengi wanarudia. They a lot of them. Lakini mwenye alienda yeye hajue anasema. But those who went and they don't even know they say. Mimi nishia katukuni. A lot of them just go and die. Anasema ile bashai constate mu medicine. Ule mwanaenda kale iko na espoir. Those one who goes fighting and with hope. Operation itapita vizuri na the operation will come out good and they'll come back. Ule mwanaenda kiko down. But those who go, a lot of them don't come back. They say we couldn't help him. Hallelujah. Amen. Know how to picture your tomorrow life. Amen. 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 Look at yourself in private jets. Amen. Amen. Jione uko ndani ya first class. Look at yourself in first class. Jione uko ndani ya VIP. Look at yourself in VIP. Jione pale kwenye unataka. Look at yourself where you kuwa want na to be. Hiyo time ya meditation. Have that time to meditate. Unaikala unaanza kujiona. You sit and you start seeing yourself. Unaona. You see yourself. Unajiona mwile quartier. And you look at yourself in that neighborhood. Ndio maana kuko makartier zingine naomba unakuwa unazitembelea ndani. That is why the neighborhood you should pass by and drive in there. Juone tu kameme, uone. So that you can just see. Jo hawezi kupicha kenye huyo una. Because you cannot picture what you've never Jo seen. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim toka nje. That's why God told Ibrahim come outside. Angalia manyota. Look at these stars. Alipendaka akuna abuild a picture in his mind. He wanted him afanye picture and makili yake. You look at those stars. Unaweza weza kujihesabia? Can you count them? Kama uwezo weza kujihesabia. If you can't count them. Hivyo ndio watoto wako watakuwa. That is how many your children will be. Alikuwa anapenda mpatie picture. He wanted to give him a picture. Angele unaka ile picture akiwa ndani ya nyumba. If you never saw that, you could never see that picture in the house. Kwanza kuona zile mamashones za nyumba. Start going in those neighborhoods. Sasa wakati unajenga ile nyumba ambayo unatamani. Start building the house that you want. Hii manyumba zote zetuko naingia ndani. All these houses that we are going. Mimi kwangu zote ni temporary. All of them are temporary. Siafika kwangu. I'm not at my house yet. Zote tu ni transition. It's just transition. Lakini mimi nitatoka nje mu nikitoka hapa niko nenda mu heaven niko nenda mu glory. When I go into glory, glory to glory, I will come from glory to glory. Hapana from ufukara ku sijue yani mbinguni tu unastuka hivi na mamalaika wanasema natokea wapi unaanza stuka stuka tu kule mbinguni. Eh, now you look and the angels will be shocked. Kuko vitu nilianzia kule kudunia nilianza kufanya test. There are some things that I started in on earth. Hadi nishangaze and I was testing. I'm not shocked up here. Amen. That's the third thing. Kujua kupicha. To know how to picture. Kile kenye unatamani. What you want. Nani Pastor David Oyedepo. Pastor David Oyedepo. Anasema kwenye kitanda yake. Says that on his bed. Wakati ule alikuwa hayakuwa tajiri sana. Before he was very wealthy. Alikuwa ameweka BMW. He had put a BMW. Na kaweka na jet. And he went put a jet. Akiamka asubuhi. When he woke up in the morning. Macho yake nafikia ku BMW. His eyes look at BMW. Na jet. And private jet. Alifanya hiyo. He did that. Miaka mbili. 2 years. Miaka tatu. 3 years. Akaona BMW ikafika. He saw the BMW. Akaendelea kupicha hiyo ndege. He kept on picturing the plane. Na ndege nayo ikafika. And the plane also came. Amen. Amen. Leo haiko na ndege moja. Today it's not only one plane. Iko na mandege. He had planes. Iko karibu na 7 jets. He have like jets saba. Personal jets. Iko na helicopter. He have helicopters. Kama tuko na kanisa hapa. If we have a church here. Tunataka tumefungula sijue ni Akron. And we have another. Hautaenda pale na jet na bidu tumetoa helicopter. Ta, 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 ta. We just need the helicopter. Mu 5 minutes. In 5 minutes. Uko tayari Akron. You already in Akron. Amen. Amen. Na hao watu. And these people. Watu wa Mungu. Children of people. Sasa wakati tunakosa. Children of God. Tunavipatia sema ni vya shetani. And when we don't have them, we give them to the devil. Ondele shetani njoko na vyabia. As if the devil have good things. Na Mungu kuna vya mbaya. And God have bad things. Kama shetani njoko na vyabia, situele tuko, si tuko na lazima vyabia. If the devil have the good things, we need the good things. But I'm telling you, God have good things. Amen. Amen. Inuka kwa miguu yako. Stand up on your feet. Nataka. I want. Wende kuomba tu kwa dakika moja. For you to pray for 1 minute. Haya mafundisho. But I know this. Haya usu maombi tu hapa.
It's not about, it doesn't. Ndio maisha yako nabidi iwe iwe your lifestyle. It's the lifestyle that you should have. Amen. Not just to wakati pray here. Nilielewa haya mafundisho. When I understood these teachings. Nilianza kuta kwamba siombe tena ile kusiprie baba. I found myself not praying, Lord. I declare, I declare what I want. I just started declaring what I want. Na kwa ni kwa niko mkazi. Even if I'm at work. Barabara, or even if I'm on wapi, the way. Niko natangaza. I'm just declaring. I call money. Now we take a franc. Na itaka pesa. I call money. Na pesa zinaonekana. And money will show. Wakati sina cha mimi nakosa nianzie wapi? I call money. When I don't know where to start, I call money. Na unakuta Mungu anatengeneza njia. And you find God is making a way. Inafika. And money will come. Amen. Amen. Inua sauti yako. Raise your voice. Mwambie Bwana asante kwa ile neno. And tell sauti God, yako. Thank you for this Bwana word. Start telling neno. God, thank you for asante this word. Asante Yesu Kristo kwa kunena nasi. Asante Bwana kwa kututumia neno. Acha hili neno Bwana liweze kuumba imani katika roho ya watu wako. Acha hili neno iwe lifestyle ya watoto wako Bwana. Acha watu wako waanze kukiri kile ambacho wanakiamini. Waanze kukiri neno lako. Waanze kutake action. Waanze kupicture future yao kwa utukufu wa jina lako. Baba tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sijui ni waongoze namna gani katika maombi, lakini nawaambia binyi mmejifunza kupitia kwa matendo. Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tukipiga makofi mtumishi wa Mungu akiteremka kutoka madhabahuni. As the servant of God is coming. Hallelujah. Tukileta matangazo kwenu.